Mheshimiwa. Eh, ujambo? Jambo, shalom. Mama, vipi? Kwema. Kwema. Una siku hizi unaonekana. Nijifiche ili weje kwa mfano. Eh? Unataka nijifiche ili weje kwa mfano. Kuna video waje kwa sababu unaonekani mkuu. Sikiliza, sikiliza ndugu mwandishi. Eh. Unajua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alafu mstaafu, alafu ni jiji. Usichukulie kirahisi namna hiyo. Eh. Eh. Da, vipi sasa kwenye chama naona mambo ni moto, wazee wamerudi. Unajua, subiri kwanza. Eh. Unajua vijana wengi mnaendeshwa na misukumo ambayo hebu acha basi tuache. Tuache. Bwana kuna kipindi bwana. Vijana sasa hivi kuna swali linaendelea nasema kwamba kuhusu akiba ya maneno bwana, kwamba nyinyi mnapokuwa katika ngazi fulani hivi huwa mnashindwa sana kuweka akiba ya maneno. Kwa mimi mzuri ni mwenzako bwana, tuliona kwa kipindi fulani alikuwa Iringa. Akatoa tamko kwamba oh, wazee mtuache tupapa na hivi wazee tulie. Subiri kwanza. Nisikize mheshimiwa, lakini tukaona juzi kwenye mkutano mkuu tunampata, vipi mkuu, ulikuwa unaungurumia wazee, mbona sasa hivi mpole? Akakosa cha kusema bwana. Sasa wewe ndio sasa unalizungumzia hili. Ushakuona mimi nakosea mtu adabu? Eh? Kwa upande wako wewe ndugu mwandishi, ushakuona kwamba mimi nakosea watu adabu? Ah, mara nyingi mheshimiwa. Kwa mfano. Kwa mfano. Nakumbuka kuna kipindi fulani katibu mkuu taifa ambaye ni katibu mkuu kipindi huko mkuu wa wilaya. Acha masuala kama hayo, acha kushauria hivyo vitu. Nilikuwa ni bahati mbaya alipita hiyo, acha. Sasa mimi namzungumziaje huyu mwenzako wa mara za hivi? Hauna namba zake za simu au? Eh? Una namba zake za simu kumbe? Ninazo. Sasa. Sio kama mmoja mwenyewe? Eh? Anachosha. Mheshimiwa. Sikiliza kwa bila kuandisha. Eh. Acha uandishwe michongo, sawa? Umeelewa? Mbona kasirika? Kunifuata hivi kuniuzauza mambo sijui shaikuwa kwa hivi. Sikiliza nikwambie. Nafasi yangu ya kuwa mkuu mkuu wa mkoa mstaafu hasa katika jiji la Dar es Salaam inabaki pale pale. Sawa? Kama upo kwa ajili ya kuniharibia nisipate nafasi nyingine, hilo umenoa. Una mpango mwingine kwani? Nakwambia hilo umenoa.